هيا هيا فيجانا هوي فيجانا هوي مداري هوي نيروبي هوي أسانتين فيجانا واليسما أتي ليوني جمعة hakutakuwa na watu lakini leo madhara imefura kama hajakuwa wakati mwingine tena tumekuja tuliamua tutaanza mikutano ya Nairobi na madhara na sababu yake Madhare ndiyo kiherehere ya siasa ya Nairobi. Kwanza hii ni mkutano ya kwanza tunafanya baada ya watu kusajilisha kama wapigaji kura. Tumerudi kutoa shukrani kwenu kwa vile mlijitokeza kwa wingi na mkajiandikisha kama wapigaji kura. Tumeangalia register. Tumeangalia register. Nataka kuambia nyinyi tuna kura ya kutosha hapa Nairobi. Mimi ndiye mwanasiasa masini ya Nairobi. Mimi nimekuwa kwa bunge miaka 20 Nairobi. Hakuna mtu mwingine tangu Kenya ianzishwe ambaye amekuwa mjumbe Nairobi kwa miaka 20. Sijakwenda hilo dinga peke yake. Kwa hivyo mimi naelewa siasa ya Nairobi. Pembe zote za Nairobi. Wale ambao wanapiga kelele hapa ni jogoo la shamba. Jogoo la shamba haliwiki mjini, sio? Kwa hivyo mimi nataka kutoangazia wana Jubilee hapa Nairobi. Ning'oo. Vile kura imeandikishwa hapa Nairobi. Kama tumepata kidogo ni 13 viti hapa. Na vile vile MCS vile bwana Kidera amesema. Sisi tunataka kushika Nairobi yote. Nimesikia Uhuru wakilia ati hanataka governor ya Nairobi. Governor ya Nairobi. Nani atampatia yeye? Kwanza rais akaja ndiye hapati. Nairobi ni yetu. Nairobi ni yetu. Nairobi ni Marwa. Kwa hivyo tunaanza na Nairobi. Alafu tunaelekea Kenya. Vile mmeandikisha kura hapa Nairobi ndivyo vile vile imefanyika Kenya yote. Tumepima na ratili kwa hesabu. Upande ya NASA ni mzito mara mbili kushinda ile pande ile nyingine. Kwa hivyo inabaki tu watu wetu kujitokeza wote kwa wingi na kupiga kura. Hakuna wasiwasi ya kwamba tutashinda Jubilee kwa ushindi mkubwa zaidi ambao haujaonekana. Wanasema ndio tuliwashinda tukiwa kwa serikali. Wakiwa kwa serikali na sisi tuko nje. Uhuru anasahau yeye alikuwa naibu wa waziri mkuu.
Senasawi alikuwa naibu waziri mkuu, alikuwa ni nani? Ni nani? Ni nani? Anasema alikuwa nje. Alikuwa nje wapi? Ya kwa alikuwa Kenya gani? Ati sasa wako kwa serikali hawezi kushindwa. Mara ile wananchi wengine wanakuwa na huruma na yao kwa sababu ya ile kesi yao. Kesi imeenda. Mara hii kuna hasira sababu ya wezi. Sababu ya wezi. Kwa hivyo Uhuru ajue kwamba wa Kenya watamtupa kwa sababu ya wizi ambao yameneza Kenya hii zaidi.